Kristo no mwega machene jakwa mbara oni mbuge ndemurinyo kawa ndarina kawa ndathomithwa na kawa ili ari mpaka awi baere nkia bwana si yesi ituinyerekete mono na ndiri atukugetha kawa turana nyatire na ati atumba kwenikirwa no pataraiza ego turaga buru tutakomba kole makawa nonto baba ye kawa tutakomba kole makawa nonto bwanda washa kugira kawa tutakomba kole makawa kenge tokupwa buru imbeze iwo kuba sigetwa sia kambuni mbeze iwo sigotu inyere kaburu no topade nere atwenwe muremi batwe tokenaka kawa wa manyo kujya kawa factory ukanengero karatas karatas kala wa nana ko bwana siya sigotu inge kinge manya nkoruki yau no ngori ro kaigwa pia uti e kuma we ro rita ro siringi 10 uteki uri aka uga ye no tonwe tekiririe kuri makawa ikyanto baba inge bakurira kawa bwana siya sigotu wa kemi undene inende to igwa era raku inende to kwanda kawa kawa da isi ka andi inani ngo pande ta kawa no to to kwa media kwa kwena gento kwena era na to amanya to kanira ikyo kwana na to kwere to to kimanya to kanora wasiri gango chokere nkazo monono to bwa weta mucheme no jojo na ari mibe to bakao abo do chi west eba kwenda kuri makawa lakini matatizo jara manene ni farm input ne you know kwendia kawa of course but lakini ngwetekia reto chokera mwatha ni kadho nonto wa president Uhuru Kenyatta ta gukwango geu tonto ogwen umeta area rai na kawa so nuje thina cha kawa na okomba gututethia na wata kifina nyamira munyepo ni mbie tomi nonto munya aina kyo nanto na president Uhuru Kenyatta uromba dikite anditere ministry neranda area biashara ambira bwana munya kulita ngire chiombe tete kulita roangine rorimi kurangwe noikira manani nainya nainya ili na chiarimi ba bakawaida ili na chiarimi wakaua ili na chiarimi mayani ili na chiarevi ambira ili na chiarimi bara banini batena kainya yu ni onko ngwe kwe ndori ta na ambire ni otu itafundi security lakini antu wabwa tuwele ku karira arimi batu ikia koti na makezi yu yonde lengwe yo ni uchenere vya anjende yu ya arimi kenda chelie ta ambire kulita ngwe pendele ya kudiri ya arimi wala batu ile kubuidia kuhu anjende yonde tetembele ni ugwira ni ukepizyo ile yone ugudhi ila kawa wendele yu ikia kawa kuo na beye kendelea kugwa saidi tuwe endelea kuitha makudho ya rambe cha chiura ya utoto kuendeleo ya inga mbongi mbrabo ndetete kwe mbecha ila mwekurura arini hivye president kwe keina kengia hile akio haile laona mwere mia inadhina noto na kwenda tubecha toa he tawite dhia he tera kawa kaitatea kendua na kwenda tubecha toa kura kafatalaiza na kwenda tubeta cho kurira mwana sukuru kana kubwire nyabonge ndabya kurea atubeja rutu te kuonora president wa kali tantu muri oyo ambiriria ki na kiki witwa cherry advance fund kama buko ka kedrikari na aika nyako karwa miri ni okpzu kama buko ka u iko utethia uromba atubeja waikia wale kia wika kwa aku iko nyori kilo cha dhimwa
Uro mbebeja yu haraka. Ukawa wachio. Na ichi angarama ya andi. Tontu interesi ya sio. 3%. 3%. Mbeja ilio imbank. Bilioni idatu. Iterombi. Uru ware. Aba haringi utuperetrete niwe mbeja yu. Unenkele form dhai. Uetebuka oyurie. Wanaikia kuhirie buikeke society chienu basaine. Rabwa ikia kawa. Uro mbebeja yu. Ikuteta kia kawa. Kaita atia. Akendwa baraba kila mekro fomu dhai. Na tembe cha kiu kili kuromba na urombe gina fertilizer. Ukareterwa. Na ni utumile beche hii kuromba fertilizer. Kana elewana? Kana ukaromba beza chiyo nguwa fataslim. Na security utiye kuendekana teta ito. Na logbook security ka ukarawa itere atea. Uikiriye factory. Utiye kuendekana. Te lazima uendekana mwanka wa uyuriye mwanko kende season yu yonde apana. Wikiriye chere kondwa kilo niya na wikiriye unduwe romba na kilo. Romba kilo ya wikiriye. Jende ngele ya unde tete. Ni anjenda ya mbango ya dhirikari ya kuri ukiya kawa. President na uri tuchuwe mbecha. Tabu hivi ya plani inje ya. Ina mantu ya mbitite kuwa. Wambere. Tule ambiri ya kudhima mudhetu. Dhime mudhetu dha hiyo kudhimwa. Kenda tu menyadi imere mudhetu ne. Bere tuli ambiria mundene, tuthime mudhetu. Tuwa ita tubuithi diye fertilizer, ewe ita niria na maitaji ya mudhetu yu. Idhane ili ya mudhu kushika dheri, mudhetu orende yu yu kitu yu, orende tuambiriri tie oya sampu. Tubuithi mleli ya fertilizer, ewe ita niria na mudhetu yu. Kwa uu, ikio kibomo kutu kwa tuambiria mundene, tuchoke tutureni hana, waite batureno na Kenya Coffee Research Foundation, Bweya, Wame nyebora ba burita na kio hali kwa nini na hii project ni kare ya ana ba utiwa hakuwe ba utiwa andika na project ye iko ya kemi undene haina time table kudilonka na kia na report waya za toke project ye ni ukutete ya factory ichi enu chivuwa ringi kuhu number one tu wabwe kira minanda ya chuma ya chuma eluami buwea eka umi ya kawa sawa sawa fermentation tank ira tuchibidi tuyikiru tiles uwe sawa sawa tuwekire machine ya kudima ile itwa digital weighing machine ile ile accurate tuchoke tuwekire konyo bika kinende kike itwa echo pauper yake tu tumia roi kana majero ina sema china mi sawa sawa tuchoke tuwekire ingora na kinya CCTV camera ambalo wa kuna namba kwa ume yangu. Kariye kakiona. Mungi tuwabote hivya nasari. Niko na chamani wina nasari ingi ya munuwa haibu ya sana. Tuwabote hivya mbeo ya kumidi nasari. Kendari miwa factory huu bomba kona ambi. Kwewe kwa anda. Nadhino teo hivokone. Mwrapu tulakurongo ya hivoko inadhina. Tereo hivoko weka uwa hivire inadhina. Society hivyo ito ntongoro. Yandimbiri. Irea. Wari 4570 tebuo hai wari ro 250 society kana factory yito anche enge ni akuma na yembe ya ikaka kawa kayo sasini wari ina beji ya sasini na te 4 wai uje nyoke bizi wari ro mbi oi maita yana na weru wobo yete nika weje kawa na aranyo ke bizi u mbili ngueleze ringi uidhimirwa ukiona hiki loa itwau nuntunu kuona kakithiwa uremi ya reo mutumu uramiri wa remi ya reo na kuona uirewe to milling loss ukameania na inyo nile radhi ya iwe to milling loss irari 24% niyo keipziwe kuyukia milling loss hiyo na matu 17-18% milling loss. Kedi no kira. Machine no ira. Kawa no kara. Hapo ndio shinda iko. Na hivyo ntuwede kwenda tuita keisheri enjaru. Mimbi tuwe kira keisheri enjaru. Na hivyo kubu the public participation uwa. Hivyo tuwekena hivyo umienda. Anakuti umienda. Keisheri enjaru. Number one nitu uchoki ya mbundi. Ira ya riaye towa coffee board. No ntuwe kudira. Inyoro ameri na kuhile ni kwa sheri. Hivyo haitere atea. Hivyo adhirire. Tumechokie idhe na antwa ino rungikia ikarakie sheria e ya kisheria ni witra kweya kao ikakuwa amiro kweya. Tuchokie re toa Coffee Research Foundation
ire tu le lairo taalamu baurini ya tu le lamanto amirimo ya tu le lamanto andawani kari chechengia ya tu chechengia vokuere Nairobi to wako fi exchange hatu baamemba kunjana baraba kuminyana limu njaba kiendia bakera na wo radu arena ani kurero uyu nuko mya bei we ni abukere New York igwe kadiu sebe yebukete New York kuvo koyu ya Nairobi nende to amikira sheriene iro amiru na sheria gwea irete weru auri baingie president atia itie tuite kima ndo amili changes number 1 ruvi tuluware mibo atrima na factory ware mi factory o mwaka mwaka ba akulukia uraba kwenda badhira kawa ko bai factory members report uba ikia e ikwa kre regulator utu te coffee book kenda itikiria kawa kauma factory kaita kre mila are mi bongo baitre atia bakulukirie number 2 kurare na license ile mila license marketer license hakuna haja hii gharama mila na marketer iba license ye imwe ina gharama china ma namba 3 mila marketer atete kigorengi kura kaua sasa kazi yake ni ku mil na weta atia bangi na mauri edha alenda kwa mtu kura na rekana mtu mili na marketer sawa sawa onto huko ina direct conflict of interest. Yes. Wasiri yekera la jiao kisa tutare. Ayuto kare vire ndi. Bas tu ite gemili. Changes. Tureri maximum to be cap at $40 per ton. Tugu give Sunday to kona ni kwa. Kwa ya pan. Mila maketa atete kigwa ringi kwa ya na loni kana advance. Yeye afanye kazi ile anafanya. Sako ipayane loan. Niyo kipizui ipayane loan. Sidiyo? Hiyo tumefunga. Marketing fees. Vyecha marketing dha hii 2.5%. Hicho to uika. Tumeinamia 1%. 1% hirenge tumenekereke coffee board. Na 0.5 tumenekereke research. Society niyo. Tumua changes ya society 5%. Udhurani. Ita mwemwe miaka 3. Maximum 6 years. Ta mwembere yili. Kinyaba kwe pageza kwendete umuonyo. Umo kinyaba wa chiandaba. Kwelewa ni sheria huu? Hiyo ndio sheria mpya. Iko sawa sawa ama si sawa sawa? Watu wanasema iko sawa sawa. Iko sawa? Watu wa runinga waone wakulima wamepitisha hiyo rigari ni utethia arimi ganeti utethia haini utethia kuriukia na arimi wachoke kurima tebuo?